Hakuna lolote. La maana nimejibiwa. Hakuna. Hakuna lolote. Hakuna. Hakuna uchaguzi umefanyika leo. Uchaguzi. Then, hatuhitaji uchaguzi. Pengine viongozi wa kisiasa. Afadhali. Kuna watu ambao watawateua mbali na raia kupiga kura ili kuchagua viongozi. Haina maana. Haina maana. Nimepigwa kiasi ya watu wanataka kutoa visu ili kunijeruhi. Nasema. Usalama wangu hauko sawa. Pamoja na jamii yangu.